ikaonyeshe kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Hamtajua kile Mungu ameweka ndani yangu kama sijafika kwenye uwanja wa vita. Hapa tulipo ni uwanja wa ibada. Hamuweze kuona mimi ni shujaa, hamuweze kuona mimi ni jasiri, lakini time nitakayoenda kwenye uwanja wa vita ndio mtajua mimi ni mtu wa type gani. Inawezekana ukitembea mwanangu hakuna nyama inayotikisika, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ni wa viwango zaidi wenye hizo nyama. Yamkini hauna sura inayokubali makeup. Nataka nikwambie makeup sio tiketi ya ufalme wa mbinguni. Unaweza kugoma makeup, lakini mbele ya ufalme unayo tiketi. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, acha wanaokudharau wakudharau, lakini wewe ni mtu wa tofauti, na Bwana watunze mpaka waone kile Mungu ameweka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Somebody shout amen. Barikiwe mwanangu hai. Hallelujah. Waliokuwa wanamwangalia Daudi wanamwona mtu dhaifu. Barikiwe sana mwanangu. Queen Esther. Yeah. Mwanangu jina sasa mlikuwa mnamjua ile jina la zamani limebadilishwa ni Queen Esther. Mpigieni makofi. Unaona hata nywele alizoweka ni za queen. Mwanangu anaswaga. Mimi napenda sana wanangu hapa wanaswaga. Umemwona pia Dr. Musa. Kitu katumia. Umeona vile suti aliyoinyosha pale Dr. Musa. Ukipishana naye pia unajua hawa ni watu wanakaa pembeni ya rais pale. Yeah. Kumbe tuko naye hapa kwenye maombi. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Nisikilize mwanangu nikwambie. Haka kajamaa kalikuwa hakana sura hata muonekano wa kwenda kumpiga Goliath. Hakuna. Na wala kenyewe kalikuwa akaendi pale ili kumpiga Goliath. Ila kalijiongeza tu kwamba nisiishie tu kutua vyombo, acha nisoge. Wanangu mliookoka mjifunzage kujiongeza. Hallelujah. Jifunze kujiongeza mwanangu. Mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wanangu hapa church. Wanaweza kujiongeza. Wakati wa ule mkutano wa imani, upendo na miujiza. Wakapiga hesabu. Wale jamaa kuna gari la matangazo. Linataka watu wakupiga step kama kikundi. Wanangu wanakwaya. Wale jamaa wamesema hatutaki kwaya kwa sababu gari dogo. Wakajadiliana kama wale wakoma, wakasemezana. Sasa wanangu, chukua hata watu sita. Yuko mwenyekiti wa kwaya, mpigieni makofi kwa ajili ya maakili. Haleluya. Huyu hapa mwenyekiti wa kwaya. Akasema wanangu sikilizeni, hii chance hatuwezi kuikosa. Wanataka watu wachache, tuko kwaya, tujichague sita, tutakuwa wachache. Kajichagua sita. Kafanya mazoezi. Wameenda kupiga kazi, wazungu wanakuja wananiambia, "Man, your boys are amazing." Yaani madogo wanapiga step hujawahi kuambiwa. Paka tukao tunajiuliza, mbona mlikuwa mpigi hivyo siku zote? Akasema, "Bishop, tunajiongeza." Hallelujah.